Hata ninaona wakubwa hapa naona nyuso zao kwa sababu wote ni wakodi hao. Najua. Wanaona walipatiwa kazi na wale wengine. Najua pikipiki zile wanatumia. Allowances ambazo wanapata. Najua ni serikali ya Jubilee wenzenu walikuwa wanawafukuza. Kwa hivyo nyinyi, kwa sababu labda mnakuwa na fikira tofauti tofauti, tutaonana na nyinyi baada ya uchaguzi, nyinyi tutasota. Tunaelewana wazee? Tutakuwa na nyinyi. Usione sisi hatujui ni nini inaendelea dunia hii. Tunaelewa kabisa. Tunaelewa kabisa. Unajua ni vizuri ni mimi sijui kudanganya. Mimi naambia mtu nikimwangalia na macho. Si namna hiyo?